Yes.
Amjambo, tafadhali tusikizane kidogo. Unanisikia? Nataka mnisikie huko. Wale watu wote ambao wamekuja kesi ya Maina Chenga, watu ambao wamekuja nini kesi ya Chenga, tutaingia kotini saa 4 kamili. Sawa? So nataka tu uniruhusu ni quick clear, ni clear nao wengine, saa 4 kamili sisi tutaingia. Sawa? So nataka sio kusikia so that my brand. Okay, no.
Aya, sasa tumeambiwa tukuje saa 4. Mahakama iko imemaliza zile kesi iko nazo. So tunataka tu kukaa pale tutulie tukunywe chai. Tunachoza ni wakati wa kunywa chai kwa vipanda. Tudi tudi hale. Kuna kitu kaskari. Kuna sura.
Simpatia vijana chai kama chai iko. Jana nakula chai. Eh, ile wataweza kunywa. There's a document that Nania mepewa senior. We are going outside. There's a very technical witness. Yeah, so we find you for the Nani, end of find you for the document. Give you evidence here. Mudoni. Yeah. Only find you statement here. What you can let it. Yeah, you got chai. You got chai.